Maji japo alifanya mtihani kwenye mandhari tofauti na watahiniwa wengine nchini, Amelia Liyabule ambaye ni mfungwa katika gereza la wanawake mjini Kakamega alimudu kupata alama 402. Amelia mwenye umri wa miaka 31 aliamua kujisajili kufanya mtihani huo kama mojawapo ya njia za kubadili mkondo wa maisha yake. Na kama Laura Utieno anavyoarifu ni kwamba Amelia bado anaazimia kuwa daktari siku moja. Katika gereza la wanawake la Kakamega, furaha iliyokithiri hapa imechangiwa na matokeo bora ya Amelia Liyabule aliyepata alama 402 katika mtihani wa KCPE mwaka 2021. Amelia ambaye yuko rumande katika gereza hili alijifunga kibwebwe na kujisajili kufanya mtihani huo, na sasa ukoko umealika maua. Na the motive ambayo ilinifanya sana nikataka kufanya mtihani, kwanza nilitaka kujua how far can I go, naweza nikajisukuma kiasi gani despite the fact that nimefungiwa ndani ya jela. Na nimejiprovia kwamba yani anytime hata naweza kuwa under pressure still naweza perform. Licha ya kuacha shule akiwa kidato cha tatu, matokeo aliyojizolea katika mtihani huu yamempa ari mpya ya maisha, huku akirai serikali kuimarisha hali ya madarasa ya gerezani ili kuwapa wafungwa wengine nafasi mwafaka ya kufungua kurasa mpya za maisha. Maana wengi tuliachia masomo katikati, lakini tunatamani tuendelee. Kwa hivyo ningependa serikali iweze kuconsider pia watu ambao wako kwa jela. Kwanza nikiwa mtoto nimetaka kuwa daktari. We are actually discussing that we can have virtual learning for her since bado anaendelea na kesi yake, so she cannot be released at this time unless the court orders otherwise. So meanwhile she will continue with her learning virtually. Jumla ya wafungwa 21 wakiwemo wanawake 5 na wanaume 16 walifanya mtihani wa KCPE katika gereza la Kakamega. Laura Utieno, runinga ya Citizen.